Uwarigani mtazamaji wetu wa Nyikani Online TV. Awali ya yote ni kushukuru sana kwa kuendelea kutazama habari mbalimbali ambazo zinakujia kupitia channel hii ya Nyikani TV, ambapo umeendelea kulike, kucomment, lakini kushare na bila kusahau kusubscribe channel yetu katika mtandao huu wa kijamii wa YouTube. Tafadhali endelea kuwa nasi siku zote, na maoni yenu tunawasoma sana watazamaji wetu na kuyafanyia kazi yale ambayo yanatuhusu, lakini pia ninaamini pia maoni mengine ambayo yanawahusu watu wengine wanayasoma lakini pia kuyafanyia kazi. Leo nimekuja na habari moja tu ambayo inahusu mwamba wa Afrika ama kiranja ama mwalimu wa darasa wa Afrika. Si mwingine ni Captain Ibrahim Traore, ambaye ni rais wa mpito au rais wa mapinduzi wa nchi ya Burkina Faso. Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ameungana na Tanzania, na hapa ninaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine amefika Tanzania. Kwa namna gani amefika Tanzania au ameungana na Tanzania? Ama ametufuta machozi wa Tanzania, wale ambao tulikuwa tunatarajia sana kwamba angetokea katika mkutano wa Energy tuko naita African Energy Summit ambao ulikuwa umefanyika jijini Dar es Salaam kwa nchi za Afrika. Lakini juzi amekutana na rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete mara kadhaa nimekuwa nikimuita kwamba yeye ni baba wa demokrasia Tanzania, kwa sababu nyakati za utawala wake ndipo demokrasia ilitamalaki ukweli, na si kutamalaki kwa kusikia, bali demokrasia katika nchi ya Tanzania ilionekana wakati wa utawala wake, licha kuwepo dosari mbalimbali za baadhi ya watu kuumizwa, lakini kwa asilimia kubwa Rais Jakaya Kikwete aliweka uwanja angalau unaoonekana ama wenye taswira inayoonyesha kabisa kwamba kuna demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania. Rais Jakaya Kikwete alifika Burkina Faso akiwa ameambatana na Profesa Janabi pamoja na viongozi wengine waandamizi wa serikali ya Tanzania, akiwa na ujumbe mahususi katika mikono yake kuhusiana na taarifa ambazo ama habari ama ujumbe ambao alikuwa amepewa na rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumpelekea rais wa Burkina Faso, nchi ya wanyofu hii, ambapo aliwasilisha ujumbe huo kwa rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore, ambapo waliongea mambo kadhaa ya maendeleo katika bara la Afrika na nchi za Afrika. Na moja ya ujumbe ambao aliutoa Mheshimiwa Jakaya Kikwete mbele ya rais Ibrahim Traore ni swala moja, ni kwamba Rais Kikwete alisema moja ya ujumbe ambao ametumwa na rais wa sasa wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba wa Afrika waendelee ama tuendelee kuendeleza nchi zetu za Afrika kupitia mali asili za nchi zetu. Ikumbuke kwamba Burkina Faso inakabiliwa pia na baadhi ya makundi ya kigaidi. Lakini kabla ya kuingia madarakani Bwana Ibrahim Traore ama kufanya mapinduzi mwaka 2022, Burkina Faso ilikuwa asilimia 40 ya nchi ya Burkina Faso au ya ardhi ama ya maeneo ya uchumi wa Burkina Faso yalikuwa nakaliwa na magaidi ama nchi za kimagharibi pamoja na hao magaidi. Lakini baada ya kuingia madarakani Rais Ibrahim Traore, yeye msimamo wake ni mmoja, kwamba lazima rasilimali za nchi ya Burkina Faso, nchi ya wanyofu, zitumike na wananchi wa Burkina Faso ama kuiendeleza Burkina Faso, tofauti na hapo awali ilivyokuwa. Na ndio maana alipoingia tu aliyafukuza majeshi ambayo yalikuwa nakalia nchi hiyo ambayo ilikuwa sio ya nchi hiyo, lakini akaanza sasa kupambana na magaidi kasawasawa, ambapo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwaondoa wale wote ambao walikuwa na chuma katika nchi ya Burkina Faso. Na kwa sababu ya kuamini kwamba rasilimali za Burkina Faso, hasa rasilimali madini
ambayo yapo kwa wingi katika nchi ya Burkina Faso, kwa sababu wao hawana bahari ambayo labda ingewaingizia mapato kupitia bahari kama sisi wa Tanzania, ambayo tunajivunia pia bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine kutuingizia mapato, lakini Burkina Faso hawana. Hivyo wanategemea ardhi yenye madini na ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kilimo. Hivyo Rais Jakaya Kikwete amefika kumpatia ujumbe mahususi kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ameeleza pia wazi kwamba ni vema nchi za Afrika zikaendelea kutumia rasilimali zake vizuri kuiendeleza Afrika. Huu ni ujumbe ambao aliutoa wazi Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu ni mwalimu wa demokrasia pia Afrika, naweza kusema hivyo. Hivyo walikutana walimu wawili, mwalimu wa demokrasia Afrika lakini na mwamba wa Afrika huyu ambaye pia ni mwalimu wa darasa, ambaye anaamini katika rasilimali za Afrika kuiendeleza Afrika. Kwa nini? Kwa sababu wazungu ama mataifa ya magharibi mara nyingi anakuja Afrika kuchota rasilimali za kwetu ili kuendeleza nyumbani kwao badala ya kutuendeleza sisi. Huku sisi wao kituuzia silaha na vitu vingine na kutuchonganisha, wakati sisi kimsingi wa Afrika ni wamoja. Sisi ni Wabuntu ama Wabantu. Hivyo tunatakiwa kuishi kwa umoja, lakini pia kutumia rasilimali zetu nyingi kuendeleza mabara yetu au bara letu la Afrika au nchi zetu. Na ikumbuke kwamba hivi unaweza kujiuliza, kwa nini baadhi ya viongozi wa Afrika wananyenyekea sana wazungu, hasa mataifa ya magharibi? Kwa sababu mimi huwa nasema mara nyingi kwamba ukiwa mhalifu huwezi kuwa na stamina ama ujasiri wa kusema chochote kulinda nchi yako. Yawezekana viongozi wengi wa Afrika wameficha mali huko kwao, yani huko kwa wazungu. Ndio maana hawawezi kuwafokea wazungu wa namna yoyote ile, kwa sababu wao si wasafi. Wao ni wezi wa mali asili za nchi zao na kwenda kuficha huko kwenye nchi za magharibi. Ndio maana wananyenyekea. Lakini huwezi kuona kwamba rais wa Marekani au rais wa China au rais wa Korea ameiba mali za huko kwao, hapo anakuja kuficha huko katika bara la Afrika, katika nchi za Afrika. Na ndivyo hivyo Rais Ibrahim Traore amekuwa jasiri kwa sababu moja kubwa. Yeye haogopi kwa sababu sio mwizi wa rasilimali za Afrika ama za nchi yake ya Burkina Faso na kwenda kupeleka katika nchi zingine na kuendeleza nchi zingine badala kuendeleza nchi yake ya watu wanyofu wa Burkina Faso. Ndio maana ninasema kwamba kukutana Jakaya Mrisho Kikwete na mwalimu wa darasa Ibrahim Traore ni kama sasa Traore amefika Tanzania na kuendeleza sasa mahusiano mema kati ya Tanzania na nchi ya wanyofu, nchi ya Burkina Faso chini ya utawala wake Ibrahim Traore. Karibu kwa maoni yako mengine zaidi.